kumekuwa na mvua nyingi na maji mengi ambayo imeathiri maisha ya watu wetu wa Marsabit, kiasi ya kwamba barabara ya kwenda Northall na Dukana zimekatika na wananchi wako katika ile hatari ya kukosa chakula kuweza kuwafikia katika hilo eneo. Ndio sababu tumekuwa na mkutano leo wa County Steering Group meeting members wa Marsabit County, kuweka vichwa vyetu pamoja na wale washikadau wenzetu wale ambao tunahusikana nao tunahakikisha ya kwamba msaada inaweza kuwafikia wakaji wetu haraka, ili tusiweze kupoteza maisha ya mtu yeyote. So kwa hivyo kufikia kwa wakati huu, eneo la Northall na Dukana zimekatika kufuatia mvua mingi ambayo imekuwa inanyesha kuanzia tarehe 24 mwezi ambao uliopita hadi jana tarehe 10, ya kiasi ya kwamba mboga ile CABBAGE kuweza kupata hata mboga moja inauzwa kwa shilingi 300. So kwa hivyo pia tungependa pia at least tutoe msaada, tuombe at least kwa wale ambao wanajaribu kusaidia watu, at least tuweke zile bei ambazo pia nazo ni za kiasi, kuliko kuweka bei ambazo zitafanya watu wawe kuwa naumia zaidi. Nyumba kama 100 katika North Road affectiwa, imekuwa na shida. Kono area Konongos, North Town, Goricha, Chorote, Dahabochi, hii area kama nyumba 100 imeangushwa na mafuriko ya maji. Na kwa muda ambaye ni ya kuelekea, nafikiri barabara yetu mara nyingi inatengenezwa mahali ya laga, tunaweka concrete baada ya kuweka real bridge ambayo inaweza pita, maji inaweza pita chini na watu wanapita juu. Nafikiri from now onwards, I think kama ni kutengeneza laga, nafikiri ni mzuri kuweka bridges ambaye haitabebwa na maji inaweza pita chini. Kama Lagbala sai, mwaka nenda mwaka rudi, tumeweka concrete chini, na maji ikikuwa mingi inapita kando na kubomoa tena. Nafikiri kupelekwa juu kama hizi bridges zingine, nafikiri shida ya barabara kukatizwa itakuwa nafuu. Na tumeambiwa kutoka Marsabit Segel to Maikona lami napigwa. Tunaomba hata president yetu haweze kutuharakishia hiyo lami iwekwe, na kama inawezekana iongeze ipelekwe mpaka Northall na ilinganishwe na hii ya Loyangalani. Hii itasaidia kutatua hii shida yote. Kwa hivyo tumeongea pia na engineer kuhakikisha ya kwamba contractor yule ambaye anaisimamia hiyo barabara ya Kalacha kwenda Northall, ya kwamba ingie haraka iwezekanavyo kutengeneza zile sehemu ambazo zimeharibika, na kuhakikisha ya kwamba barabara inaweza ya kutumika. So ya tatu pia tumekusanyika kama county na national government kuweza kutoa msaada wa dharura kwa wakaji wa hayo maeneo, kwa sehemu kama gas, Malabot na sehemu nyingi ambazo wakaji hawafikiki. Manyumba ya watu imeharibika, mifugo imekufa. So kwa hivyo yetu ni kutoa msaada kwa wale ambao tunashirikiana nao katika CSG meetings zetu, waweze kutusaidia kwa vile ambavyo wanavyoona. Kwa wakati huu national government tumetoa gunia 200 za mchele na 100 za maharagwe. County government nitamuomba mwakilishi wa governor at least aweze pia kutuambia ile msaada ambao umetolewa na county government at least kwa wakaji wa Northall, ili mtu yeyote tusiweze kupoteza mtu yeyote kwa ajili ya bala njaa. Na tunashukuru pia wale mashirika ambao wametusaidia, Pasida, Caritas, at least kuhakikisha ya kwamba hiki chakula kinapelekea wale ambao wanahitaji hicho chakula kuweza kuwafikia. Shukuru gavana wetu pia anaweza kupeana
mchele 300 na mafuta katoni 25. Na katika mkutano wamejadiliana kwa urefu. Tumeweza kusema barabara ni shida na inafaa kuangaliwa, na barabara katikati ya Kalacha na North nafikiri itaanza hata leo kuangaliwa na mtu ambaye amepatia contract. Tumeomba pia njia ya kuelekea Malabot kutoka North pia iangaliwe, na ile ambayo inaenda Gaspia. Hii njia yote imekatika kwa ajili ya mafuriko ya maji. Naomba wale wakaji ambao wako katika yale maeneo ambayo ya chini waweze kuhamia katika zile sehemu za juu, ili tusiweze kupoteza watu wote kupitia kwa maji ya mafuriko. Wasonge mbali na njia ya maji, wasiweze kupata hasara ama hata mtu kufa. Maji ni hatari na watu wanafaa kusikiza. Wakati wanaambia msonge mbali, wameona shida, na hiyo shida sasa wangefaa kusongea mbali, wasiweze kupata shida nyingine tena. Kuna wanyama imebebwa na maji hii area ya Goricha na Chororte na Dakapochi katika North Ward, na manyumba zimeweza kuangushwa, na kama area Conongos na North Town na Goricha na Dakapochi pia. Tena chakula pia mahali ingine chakula imesombwa, manyumba imeharibika, semi temporary houses imebomoka kwa ajili ya maji, na wahimiza tu watulie na waombe Mungu awasaidie, na sisi pia tutangangana kiwango tunaweza watu wapate usaidizi.